utageuzwa kichungi. Kila zinga mejijasha kidungi. Ground nare utageuzwa kichungi. Iyo riangenyu ya kusaka title. Eri ni kamedi yata na kiaitol. Swezi mindu kichuzi kuwa rival. Jumilitana mekuja na kirifle. Manda kizao tunapika mosheki. Juu walikatanga kutukatia keki. Mkidae mkakuje na mavedi. Tutakuwa zabe tukisetingi mahedi. Kipona manango situ na dunganga mangize. Jaza full clip juu nimefika maibe. Tukisnadi tunakanga kila ngite. Tuko shugli atusaria di manjiche. Wiring mtakula maviding juu amjui vile si usakanga vushing. Sindo wale wazing senke tuko jing. Tukiload magazine utapaki tukwa scene. Nina daini mangwete msonge uko kando jumindo. Mtambo na nacheza kama rambo. Na wakata kama mango kwa rusha kwa mtaro. Na kaa una mambo we mrazi kula vako. Mrazi kula vako. Mina mada kama vandeta. Na andafanya mtani teta. Mini mateka junsha wateka. Na nikidungi ndo mina chekesha. Gunman tunakanga kanga. Wale wote tunajua ni warazi. Kwa warosho mafala wanaivisha. Weji choche ndiyo buda ukapita. Nikunare utapiganishwa tisa. Na ukichachisha kuna vile utabakishwa. Bad genje ndiyo riangu kisle. Kutapata mashashola zimelan. Mr. Man, Mr. Riziki Kwan. Nazunduwa maga kishashola na kimash. Tumebonda na malax. Leto falo utabakishwa na matax. Dudi math tunasaka saka shabs. Wanwe kama fish sina time ya kureverse. Maliting. Mazing ni kupiga tu baroda. Piga riu tukukate hadi mocha. Piga te hapo mrazi ya chachishe. Piga changli renga kwa mrota. Babylon wanadai tu potmo. Wanana wongu mimbweze ni maheadbat. Atu wadungi na ukapi ni mangiso. Leta blood clot tukupige kidi. Tiang bani ya kibonga ni ya bugde. Babylon wakimwok tuko nayo. Ngora mbogi kauko na obi. Jaribu mbogi ujue si dikwara. Wakikwara tunasnadi kimangoto. Mangoto tulipiga finamonto. Backstreet tukirenga unabaki. Liang zetu kuwadunga kwa mandaki. Hizi bitu nazizunda kwa hast. Tunawakulisha dust na manyonyo wamebust. Round 2 tunakuja kuwa brush. Rhyme zao kuna vile zimeras.